Kwa mkono wa Bwana ulio hodari, tumevuka changamoto kadha wa kadha. Lakini Mungu ametupigania, na kwa sababu hiyo, wanakwaya wa Mathare North kutoka jijini Nairobi nchini Kenya wameandaa tamasha kubwa la kusifu na kumshukuru Mungu kwa ukuu wake uliotukuka. Ni tarehe 13 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni, katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mathare North. Tamasha hilo litaambatana changizo la harambee ya ununuzi wa basi la kwaya pamoja na kuendeleza miradi ya uinjilisti. Tamasha hilo litahudhuriwa na kwaya mbalimbali kama vile Starehe Church Choir, Bride Choir, Umoja Tu Church Choir, Redemption Kenya, Githurai Central, Evelyn Echoes, Kasina Church Choir, Lighthouse Ministers, Utawala Satellite, Mount Olives, Rosam Youth, Cornerstone, Lavington Church Choir, North View, Shauri Moyo na Kahawa Wendani. Hii si ya kukosa. Oktoba hiyo imenoga. Kaa tayari.